hii kampuni imekuwa ikiweka takataka kwa shamba zetu na mimea yote imeharibika na miti imekauka. Na tumekuja hapa ndio tulete malalamishi yetu sababu walitembea kwa hizo shamba wakasiona na wakaleta agriculture officer akafanya damage assess na akawasafu na report na pia sisi tuko na report na assistant chief tena alikuwa na hata waleo hatujafunguliwa ndio tulete malalamishi yetu. Naitwa Alice Waja, mimi mkaaji wa huku Makeji Guzoro. Kutoka hii kiganda ikuja hapa tumeadhirika sana. Hii nyumba yangu ili pata kirak ikaanguka na ilianguka usiku tukiwa ndani na watoto saa 8 ya usiku na hatukulala tena. Na kwa saa hii hakuna kitu hata moja iko. Kila kitu imeharibika, hata maji huwezi tumia kunyunyishia mimea yetu, hata maji ya kunywa huwezi. Tunataka our readers from the governor to address this issue kwa sababu tumeadhirika pakubwa. Utuambie nani alipeana barua ya hii kampuni kufanya kazi hapa, ama neema umepeana barua ya kuchavua mashamba zetu. Tunataka neema wao wenyewe wakuje watulipe mimea yetu yenye imeharibika, waende kwenyewe na hiyo kampuni kwenye wamepeana hiyo barua ili mashamba zetu ziharibike. Our women rep, our MCS, our MP, we want to address you so that you can take over this issue and address our problem. Tumesubuka sana kwa sababu ya maji ile kasia wali mwaga hapa, na hiyo ikatua affect vitu vyetu hapo chini kwa zikaoza zote na kila hata miti ikakauka yote. Dawa hii mosogo nanunulia mimi hii kaboni. Na namuuliza hii dawa hata kama nanunua hakuna chakula, hakuna kitu ya kusaidia. Ndio nanunua te sipate tabu ya kumbumuzika, ya pumzi. Ate nanunua kama nasikia nafuga na hii sababu daktari aliandika hii. Sasa 2000 na kitu mita toa wapi kwa hii dawa? Na nyumba imefanya nini? Nyumba hii inavujavujika juu ya hii mashini yao. Hata huko ndani na hata mawe karibu kuangokea mimi kwa kitanda. Sasa tunataka neema wakuje, waseme na waongee na waone ile kitu huyu mtu ametufanyia. Ni sawa? Public participation haikufanywa. Na wenye walifanya tuambie ni nani na nani na ikuja kwa karatasi. Tujue nani walifanya participation hii kiwada iwe hapa dio wa proof, na wenye wali proof tujue ni nani. Jisi ni wenye kijiji watu wa area hii wali complain hii takataka yao ile ambao it is spilling over to their shambas, na alafu kuna harufu kubwa sana, kwa hivyo watu wamekuwa affected. Lakini wakati imefika hii maramishi tumeipata, DCC Kandara anaishughulikia, ameita management ya hii kampuni, alafu na wale wanaongoza watu hawa ile the executive, ili waongee tupate solution ya hii maneno.